Hii leo katika Sauti ya Mwananchi, mwanahabari wetu Grace Muthoni anauliza wananchi wapo wameridhika na juhudi za serikali katika kupambana na baa la njaa. Katika Sauti ya Mwananchi hivi leo tunauliza Wakenya iwapo wanaridhishwa na hatua za serikali za kudhibiti athari za ukame nchini. Hebu tupate maoni yao. Shina, mimi mwenyewe naitwa Dr. Mbai. Mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi. Naomba serikali ambazo iko mamlakani kwa saa hizi, make sure imechimbia hao watu borehole, imehakikisha kuna green pasture at that place so that hao watu wanaweza kukuza hiyo mimea yao, ilete masiwa, ifaitisha tena Wakenya wengine. Naitwa Victor Maina. Naona serikali inajaribu, ila kwa saa hizi kitine wanaweza fanya labda itakuwa ni first aid kupitia misaada kutoka nchi zingine ama kwa watu binafsi. Jina langu ni Moses Jeroge. Nimetoka Limuru. Kusema kweli, mvua imenyesha hapa Nairobi, lakini kuna maeneo mengine hawajapata mvua. Kama juzi nilikuwa Garissa na mvua imeanza kunyesha kidogo kidogo. Sasa ile kitu serikali ningewaambia ama ningewahisi ni kama vile waziri wetu Alice Wahome aliongea mambo ya damu. Damu zikiwa mingi, watu wakuuze chakula, hata mtu akiwa na pesa, pesa yake haitaisha kwa mfuko, sababu pesa inaisha sababu ya kununua chakula. Lakini kama damu zipo, watu wasimamiwe na hiyo maji, sasa watapanda kila kitu na nchi itakuwa sawa. Kurekebisha zile zilikuwa zinaitwa National Serious Board, zinafaa zote ziimarishwe. Alafu kama ni maneno na ukulima, vile kama ili shaba huwa tunasikia la galana kulalu, waendelee kufanya ukulima kwa wingi. Hata huwa nasikia kama hizo sehemu zenye ziko na hiyo shagamoto, ndipo kama ukulima ikifanyika vile inahitajika, ndio mahali tunaweza pata chakula kwa wingi. Wakenya wamezoa hisia kabambe kuhusu swala hili, huku wakitaka serikali kutafuta suluhisho la kudumu ili kuzuia janga hili kujirudia. Grace Murithi, Look Up TV, Nairobi.